Safi mtazamaji, ni Jumanne nyingine nzuri kabisa, tuna connect hapa Double Updates. Mimi naitwa Mr. Double J, kama kawaida hapa ni ulimwengu wa siasa. Asanteni sana wote ambao siku zote tunakuwa pamoja kupitia ulimwengu wa siasa, lakini wageni, na waomba kitu kimoja tu, mjiunge na familia hii nzuri. Ni rahisi kabisa cha kufanya jamani, wewe subscribe alafu mengi zaidi yatafuata, na kumbuka ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia usisahau hapa chini kwenye sehemu ya comments kuniachia location yako, yani namaanisha unanitazama kutoka sehemu gani, alafu kila kitu kitakaa vizuri. Huwa tunaachia bendera za nchi zetu, alafu kila kitu kinakaa vizuri sana. Anyways, nataka nianze kwa kusema hivi, kama bado wewe ni mfanyikazi na unamwamini mtu ambaye anaitwa Francis Atwoli, ambaye ndo mnamchukulia kama bosi wenu, then wewe ndo utakuwa umechanganyikiwa. Story ni hii hapa, nisikilize kwa umakini kabisa. Serikali wana mpango wa kupitisha idea fulani kwamba kila mwezi kila mfanyikazi atakuwa anatolewa 3% ya mshahara wake. Unanipata? Na kwa hii 3% ambayo inakatwa itasaidia mfanyikazi siku za usoni. Nisikilize vizuri, siku za usoni. Hawajakuwa specific kwamba hii 3% ambayo wanaikata itakuja kukusaidia siku gani wewe kama mfanyikazi. Hawajakuwa specific. Wamekwambia tu kwamba mimi nitakuwa nakukata 3%, ambayo siku za usoni tutawatengenezea nyumba ambazo ni affordable. Unanipata mtazamaji wangu? Ni kama sasa kwa mfano mimi nimekuajiri na nakwambia kila mwisho wa mwezi, kwa sababu labda nakulipa shilingi 30,000, nitakuwa nakukata shilingi 5,000. Na kwa hii shilingi 5,000 nitakuja kukununulia nayo gari. Unanipata? Siku za usoni. Lakini sijakwambia ni lini. Wewe ambacho unajua ni kwamba nakukataga shilingi 5,000 kila mwezi, alafu hii shilingi 5,000 kila mwezi ambayo nakukata, nitakuja kukununulia nayo gari, lakini sijakwambia ni lini. Unanipata mtazamaji wangu? So what happened ni kwamba Ruto pamoja na Atwoli walikaa chini wakasikilizana kwa niaba ya wafanyikazi kwamba tukifanya hivi hakuna noma. Okay? Sasa wafanyikazi wananungunika na wanasema kwamba sema tu hawana mtu wa kuwaongoza ili waingie street, but I'm very sure very soon watakuwa wanaingia street kupinga hiyo idea ambayo hivi karibuni itapitishwa, mtazamaji wangu. Now, listen to Atwoli. It must be noted that the 3% housing levy is no tax, and that is it is a great initiative towards building low cost homes for Kenyan workers. Further, the constitution instructs that every Kenyan has the right to accessible and adequate housing. Sawa. Atwoli, tunajua vizuri upo kitandani na William Samoei Ruto. We know that very well, na tumekuwa tukiona wewe ukicheza kabisa miziki ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa huyu anajaribu kutupima akili, eti hiyo 3% sio tax. Eti kwa sababu eti constitution inasema kila mfanyikazi anatakiwa na nyumba ambayo ni affordable. Sasa mtatukata au mtakata? Unaelewa? Eti sasa mtakata hiyo 3%. Lakini sometimes Atwoli afikirii, yani hataki kupiga hesabu ni wafanyikazi wanapitia kitu gani. Eti sasa constitution inasema watu wanatakiwa affordable houses. Eti sasa hamwezi mkawalazimisha. Unanipata? Hamwezi mkanilazimisha mimi tena kwa pesa zangu. Haiwezekani hiyo. And tunaelekea direction mbaya sana, by the way. Hakuna namna ambavyo serikali itatukujia from nowhere. Eti tunataka kuwakata kiasi fulani. So unaona kitu ambacho Atwoli anasema? Now, sasa Raila kama kawaida yake anawateteaga kila kona wafanyikazi nini uaga ajali. Raila anasema, "We see the workers movement is completely silent. It seems they have gone to bed with this regime." Baba, not even it seems. They are already in bed with this regime. Hakuna kitu ambacho kinaonekana hapa. Tayari wako huko, kwa sababu mtu ambaye anatakiwa kutetea wafanyikazi ni Atwoli, na tayari ashaingia kwenye kitanda, ashajisahau na William Samoei Ruto kule wanafanya vitu vyao. You understand? Hakuna namna ambavyo mtu wawili au watu wawili wanaweza wakakaa chini wakafanya maamuzi ambayo yana represent mamilioni ya watu bila kuwa consult. Haiwezekani. No, it can't happen like that. Unanipata?
Baba anasema, it is not clear why an employee who does not need a house will have his money tied up in a housing scheme when they could wish to spend it on farming or just feeding their family. Mimi kama mfanyikazi, nani kakwambia nataka nyumba? Watu wana matatizo tofauti. So uwezo kaniambia wewe utakuwa unanikata 3% eti utanijengea nyumba na mimi nina tatizo la nani? Nataka chakula. Wewe niorganizie chakula kwanza, nyumba tuongelea baadaye. Okay, kuna watu mpaka wana manyumba. Wewe mna expect wafanye nini? Anyways, kabla hata sija kuchanua mtazamaji wangu, kuhusu mchango ambao tunamfanyia mdogo wetu hapa, nilipata nafasi na kukutana na mamake mzazi. By the way, nilienda mpaka Aga Khan hospitali kule asubuhi, and tulizungumza naye akatuambia what's going on. Okay, so hiyo Sunday, like tulikuja Sunday, so unajua tumekaa ICU wiki mbili, yeah, because of your infection and all that, yeah. But shida yote tuseme walifanya mpaka MRI, wakapata hiyo growth alikwenda nayo ya kansa, waliona vitu zinaonekana, but we are assuming their dead cells hazija improve na hazija decrease, ziko tu hapo. Mm-hmm. So that zilikuwa hapo vile venye walifanya kimo, because wakifanya kimo we assume hizo ni dead cells, you know. Mm-hmm. And then so my fear is issue pia na growth, because tunaambiwa akimaliza akiwa sawa, mm-hmm, akuwe stable, tunafaa kwanza kufanya mambo na kuangalia growth yake. So the issue is akianza kutumia dawa za growth, mm-hmm, but hata za mother, because I fear, because you know uko like, it's either you watch your child, mm-hmm, ako hapo healthy, yeah, then ati una focus on growth, and then maybe it a trigger another problem. Mm-hmm. Yeah, so... So alikuwa ICU, sidiyo? Alitoka jana? Alitoka jana ICU, mm-hmm, kwa kuja huko, mm-hmm, kwa amekua, alikuwa amekua tube, alikuwa, mm-hmm, kwa intubation, incubator, so, mm-hmm, but... Sahi anaweza breathe, mm-hmm, by himself, mm-hmm, vitals zake ziko sawa for now, mm-hmm, but still feeding with the tube because he's still weak. Okay. I do feed. Okay. Bill mafika? Okay, bill by now, took around 3.6, mm-hmm, yeah, but tumenangana, my, okay, family has managed to raise some amount. Yeah, yeah. Yeah, so I was just bleeding because, mm-hmm, anything to can help. Mm-hmm. Yeah, the bills for this kid, because it's getting better by the bills, so I'm kind of worried. Mm-hmm. From up yeah, your bill, Okay, mm-hmm, we don't know. It depends with him getting better. Okay. Yeah. Uh-huh. Okay. It depends with him getting better. Mm-hmm. Yeah, because you can't just say ati tunatoka sahi ama like sumekesho na he's still seeing the doctor. Kwanza anaona daktari wa home on sphere. Okay. Eh. Okay. So, team double, I think, tutaendelea kufanya hivyo, and tunaamini. Naam, mambo ni kama hayo mzamaji wangu, kwa hiyo naamini tutafanikiwa kwa kiasi fulani, au so bwana. And target yetu ambao tulielewana ni 1500. Yes, na sasa hivi tunavyozungumza tunaelekea sio sehemu pabaya, tunaelekea sehemu pazuri sana. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea, tukua watu wengi sana hapa. Kwa hiyo hata tukituma hata shilingi 100, 100, I'm sure inawezekana ni kidogo kwa mtu ambaye anaiona kwa distance, lakini kwa mtu ambaye anaiona kwa ukaribu ataona watu wakiitumatuma hivyo inaweza ikafikisha hiyo amount ambayo tunahitaji in 2 weeks. So tutaifunga wiki ambayo inafuata. Kwa hiyo hata kama hujafanikiwa kupata sasa hivi, hata ukipata wiki ambayo inakuja, there is no problem, na naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Now wacha turudi kwenye point yetu hapa. Now wafanyikazi, kama hamwezi mkagoma, then msikuje mkatulilie hapa eti mmelazimishwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akakulazimisha. It's you to decide kitu ambacho unataka kufanya. Now Ruto ana hiyo mipango ya kukata 3%, si ndio? Eti atawajengea nyumba. Haya, sasa Atwoli na Ruto ndo kabisa wamekubaliana story hii hapa. Kitu kimoja ambacho inabidi Atwoli aelewe ni kwamba yes, ana represent wafanyikazi. Lakini sidhani kama anaruhusa ama kama ana uwezo wa kuamulia mamilioni ya wafanyikazi bila wafanyikazi wenyewe kuwa na hiyo taarifa. Unanipata?
Yes, kwa nini hatujaona hata mkutano wa wafanyikazi au hata representative kutoka Kenya nzima? Njooni hapa Nairobi ama njooni ama kila county hata ifanye mikutano yao. Tupige hata kama ni kura basi. Tujue ni akina nani wana support, akina nani wanapinga. From there there is no problem. Hata mkiamua sasa mkate hiyo 3% it's okay. Unanipata mtazamaji wangu? Lakini watu wana matatizo tofauti tofauti. Wengine sio manyumba, wengine wana manyumba. Okay, ambao wana manyumba nao watafanyaje? Pia watakatwa hiyo 3%? Wenye ambao wana manyumba nao pia wanakatwa hiyo 3%? Mna bana. Hapana. Kuna wengine wana nyumba unawakataji. Natumia mfano wangu wa kwanza, 30,000 na kulipa kila mwezi. Na kukata 5,000 kila mwezi, eti nitakununulia gari. Okay, kama una gari, nitakulazimisha ni kukate hiyo nani 3%. It doesn't make any sense. Unanipate? Atuwezi tukaamini. Kwa sababu, wale ndo wamekubaliana, sio sisi kama wafanyikazi. Ni wale wakubwa ndo wamekubaliana huko. And we don't know what tujui ni kitu kipi ambacho wanataka kufanya na hiyo pesa. You don't know what they want to do with that money. Wewe unajua kitu ambacho wanataka kufanya na hiyo pesa? Haujui. Sa itakuwaje? Kama hujui itakuwaje? Unanipata mtazamaji? Sasa hivi adui mkubwa ni gharama ya maisha. Ngetushughulikia hiyo freshi. Watu wawili hawezi wakakaa chini. Wakaamulia watu zaidi ya milioni. Noma, haiwezi bana. Hiyo haiwezekani. Atule analipwa mishahara kubwa sana. Akatwe yeye hizo hela. Akatwe hizo percent. Ingekuwa ni Atule nakatwa mshahara wake, hawezi kubali. Trust me, hawezi kubali. Na hiyo atamwambia hata Ruto live. Mimi usinikate. Mimi nipe hela zangu, mimi nitajinunulia nyumba. Na by the way, I wish Atule angekuwa nakutana na Ruto ili wapange namna ambavyo wafanyikazi wataongezwa mshahara. Yes, ningefurahia sana. Okay, hata kama sio kuongezwa mshahara. I wish Atule angekutana na Ruto, wafanyikazi walipwe on time. Wacha hata kuongezwa mshahara on time, yani lipa watu on time ile tarehe ambayo mlielewana. Kwa sababu wanafanya kazi, kama amwezi mkalipa then wasikuje kazi, wasifanye kazi, wajitafutie makazi zingine. Unanipata? Hiyo ishu ya kukaa state house kupanga namna ambavyo utakata watu bila watu kujua. Na nyie bwana mna nani? Mnazidi. Mnazidi. Wanakata mpaka wigi, sijui nini hizo za urembo. Asla sindo kabisa wanafanya hizo biashara. Ukimkata mtu ana acheni bwana hizo. Nani? Alafu walichezea sana watu hawa. Kabla hujagundua, that's what's happening. Ndio kitu ambacho kinafanyika mtazamaji wangu. So mambo ni kama hayo, hebu nitupie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, na kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.